going to go in the book of Isaiah chapter 58. Unaenda kufungua kitabu cha Isaya verset 58. Verse 3 to 5. Verset 3 mpaka 5. If someone can help us read the Bible verse in French, that will help. Verse 3 to 5. Pourquoi avons-nous gêné sans que tu nous gardes et affligé nos âmes, sans que tu les connaisses? Voici dans votre jour de gêne, vous faites votre volonté et vous traitez durement tous vos mercenaires. Voici, vous gênez pour quereller et disputer et pour frapper du poing méchamment. Vous ne gênez pas comme levé ce jour pour que votre voix soit entendue en haut. Et c'est là les gênes auxquels je prends plaisir. Un jour où l'homme affligé afflige son âme, est-ce que de courber sa tête comme un joug, de se coucher sur les sacs et la cendre? Appellera-t-il cela un gêne, un jour agréable à l'Éternel? Amen. N'est-ce pas plutôt ici les gènes auxquels je prends plaisir? On dénoue les liens de la méchanceté. On délie le courroie du joug. On renvoie libre les opprimés et que tout joug soit brisé. Amen. Amen. I read it in English. He says, the Bible says, so they asked, why have we fasted, they say, and you have not seen it? Why we have humbled ourselves and you have not noticed? Yet the day of our fasting you do as you please. That's what the Bible says. The day of their fasting they are doing as it pleases them. Biblia inatuambia kama siku ya kufunga wao wanafanya vinapendeza. They are fasting with quarreling inside them. Banafunga lakini wako wanapigana ndani yao. They are fasting but they have malice inside them. Banafunga lakini wako na vitu vibaya ndani yao. Why repentance here? Sasa hapa msamaha. Because what the Bible says here. Kitu cha Biblia inatuambia hapa. What I came to understand across this passage. Nilikia kuelewa. The reason why the Lord has not hears our fasting and prayers. Nini Mungu asikii maombi yetu ya kufunga? Our heart we still have things. Ni kwa maana ndani ya mioyo yetu tuko na vitu. What repentance? Nini kutubu? Repentance is to turn away from the sin that you ask for forgiveness for. Kutubu ni kugeuka kontra ile dhambi uliyoomba msamaha. Powerful prayers. Na moja maombi yenye iko na nguvu is fasting and prayers. Ni kuomba na kufunga. So now you are fasting today. Sasa leo wewe ulifunga. You are coming to seek the presence of God. Unakuja kutafuta uso wa Mungu. But what if there is something upon your heart? Sasa kama pako kitu Mungu how can the Lord hear you? Aya ndio Mungu atakusikia. The people of Israel they fasted. The people of Israel they fasted. Watu wa Israeli walifunga. They said they were praying. Walisema wako naomba. But the Lord did not hear that prayer. Lakini Mungu hakusikia hiyo maombi. Because they do in hypocrite. Kwa maana walikuwa naifanya muhipokrisia. So I want at this moment where you are. Sasa mwa hii hali kwa You're gonna humble before the presence of the Lord. Unaenda kujishusha mbele ya uso wa Mungu. Say, Father, forgive me. Unaenda kumwambia Mungu For akusamehe. anything that I've done. Kwa kila kitu cha nimefanya. You don't want this fasting and prayer to go in vain. Kwa maana hutaki mafungo ipite tu hivyo. So you're gonna humble yourself in the presence of the Lord. Sasa unaenda kujishusha mbele ya Mungu. If you know there is something that you are holding against the Lord. Kama unajua pako kitu chenye unabana ndani yako. You're gonna say, Father, forgive me. Unaenda kumwambia Mungu akusamehe. For my Bible tells me this. Kwa maana Biblia yangu inaniambia. Confess your sin. Kama tunakiri dhambi zetu. The Lord is faithful to forgive us. Mungu wetu anaweza kutusamehe. So you wanna ask upon the mercy of the Lord. Sasa unaenda kuita rehema ya Mungu. Don't wait for me to welcome you to prayer. Usingojeni kuambia wote kuomba. I want you to have the conscience of the Bible. Lakini nataka uwe na ile conscience ya Biblia. The conscience of yourself. Conscience ya wewe. What you disobey upon God. Kile kitu cha ulifanya cha kilikuwa kinyume na Mungu. So Father, forgive me. Unaenda kumwambia Mungu nisamehe. Forgive me. Mwambie Mungu nisamehe. Accept me again. Accept me again.
Tunaenda kumwomba Pastor Moiza na tena kuomba msamaji ya kanisa mzima. Welcome Pastor. Nashukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Wakati mtu anakuwa kutubu dhambi zake kwako, hakika wewe utamsamehe. Wewe ulisema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata utatusamehe Baba. Ndio maana Baba, mbele yako taifa nzima tunakuja, tunakuwa kukulilia ili Baba wewe upate kutusamehe. Kila mmoja kwa mahali hapa iko na mahitaji yake ya ndani. Kuna yule ambaye Baba anakuja mahali hapa kutafuta solution, kwa sababu tunajua solution ya kweli haitoke kwa fungu, solution ya kweli haitoke kwa wanadamu, lakini solution ya kweli inatoka kwako wewe, Bwana wa majeshi. Ndio maana Baba tunashuka tena mpresence yako magharibi ya leo, ili wewe upate kukubali maombi yetu na puke ukubali mahitaji yetu, ni mpaka kama mioyo zetu inakupendeza. Neno lako linasema ndani ya kitabu ya Esau, asema hawa watu wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo zao ni mbali na mimi. Ndio maana Baba tunarudia kwako, tunasema Baba, acha utusamehe, acha utukubali, usituhesabilie tena makosa yetu mahali ambayo tulipotubu. Acha Bwana wa majeshi tusirudilie yale ambayo tuliyotubu Baba. Acha Bwana wa majeshi, kupitia damu ya mwana kondoo Baba, kupitia damu yako sisi Baba tumehesabika kuwa haki. Ndio maana Baba ninahitaji wewe ambao uliyemsikia Musa ndani ya desert wakati aliyokuomba wewe, Mungu wa kumbingu, hakika wakati Israeli walikuchukiza ulimwambia kibisa Musa apate kutengeneza nyoka ya shaba, kwa sababu wewe ulituma manyoka na kuluma watu. Lakini wakati uliambia tayarishe nyoka ya shaba, ulimwambia yoyote ambaye atakayeangalia umuti hii hakika atapona. Kila wote wale ambaye aliangalia Baba kwa hii nyoka ya shaba alipata Baba kuishi tena. Ndio maana Baba na sisi tunakuya kuangalia kumsalaba ya Golgotha. Wewe ndio ulitika Baba kukamata dhambi zetu ili sisi tukue huru. Wewe ndio ulitika kukamata aibu yetu ili Baba sitonekane mbele ya watu. Acha utusamehe kwa sababu ulisema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Ndio maana na mimi ninaombea taifa nzima msamaha. Baba, samea huyu mama, samea huyu baba, samea huyu kijana, ili maombi ya leo ipate kibali mbele zako. Acha maombi ya leo ikuwe kama manukato nzuri mbele ya uso wako, kwa sababu tunajua ndani ya damu ya Yesu muna uwezo ya kusamehewa dhambi. Asante Baba kwa sababu kila mmoja yuko mahali hapa, kila mmoja ambaye anatubu kwa ukweli, hakika utamonekania. Acha Bwana wa majeshi watu watoke mahali hapa wakisema
Hakika tulitafuta Mungu na tukamuona. Acha Mungu mahitaji ya watu ijibike, kwa sababu wewe si mwingi wa hasira, lakini Mungu wa mbingu, wewe ni mwepesi wa kutusamehe. Acha maombi haya yapate kibali mbele yako kupitia uwezo wa damu ya Yesu. Amen. Can you celebrate God? Amen. Celebrate God. Tunamtakia Mungu In the makofi. same attitude of prayer, Kwa hii attitude ya we're going to pia, call upon the Holy Spirit. tunaenda kuita Roho For the Mtakatifu. Bible tells me, Kwa maana Biblia in the inaniambia last day, the Lord pour out His Spirit. kwa siku za mwisho Mungu atapana People roho they will yake, see vision. na watu People they wataona, will prophesy. wengine So which watatabiri. means, Inamaanisha without the Spirit of the Lord, bila Roho you Mtakatifu cannot manifest those gifts. hauwezi onyesha hiyo. So you're going to call upon the Spirit of God. Unaenda kuita Roho You're going to Mtakatifu. say, Father, call upon your Spirit. Unaenda kumwambia Bwana, And naita let Roho your wako. Spirit direct me Acha today. Roho wako aende And kuniongoza let your leo. Spirit show me the way out to
was on the book. Walituambia matosha alikuwa kukitanda. But the only way for the king to remember him, Lakini juu mfalme mkumbuke, it was because he couldn't sleep. ni kwa maana hakuwa anaweza kulala. So even in your life, Sasa hata maisha there is yako blessing upon your life. kuna mabaraka juu ya But maisha the yako. person to release it, Lakini juu ile baraka the Lord has ipate, not disturbed him to sleep. Mungu anapaswa kuderanja usilali. So I'm gonna make you to make this prayer. Sasa mwenye unaenda kuomba, You're gonna say, God, unaenda kuambia Mungu, whoever is stopping upon my blessings, ule mwenye anafanya baraka zako whoever is zisifikie, stopping upon my ule blessings, mwenye kuna alete you're baraka gonna call zako, upon the fire of the Lord. unaenda kuita You're moto gonna wa say, Bwana. Father, Unaenda kuambia let Mungu, your fire acha moto wako disturb him. uende Let your fire, kumudisturb. let your fire Acha moto wako disturb him. uende Let kumderanje. your fire Acha moto disturb wako him. uende Whoever is kumderanje. holding your blessing, Wowote mwenye but anafanya harvest baraka of fire zako, can tire. You're gonna pray. unaenda You're gonna kuomba. say, God, Unaenda let kusema your Bwana, fire. acha moto wako Whoever is holding my ule blessing, mwenye anafanya baraka whoever is zako, holding my destiny, ule mwenye anafanya in the baraka mighty zako, name of kwa Jesus jina la Christ, Yesu in the Kristo, mighty name of kwa
emotions, Sasa kama uko na maemosio, uko na in your life just like that. watakamata maisha yako hivyo hivyo. When the same prayer of the same attitude of prayer, Sasa tunasema tukiingia kimwili atitika ya with the maombi. same attitude of prayer, Kwa hii hali ya maombi, don't look at your brother and your sister, usiangalika kama because wanataka. the destiny is yours, not Kwa theirs. maana destiny ni yako, sio yao. The Bible tells me this: Biblia inaniambia the devil comes to steal and kill and destroy. shetani anakuja kuua, kudetruire na kukamata. So one thing that the devil likes Sasa chenye shetani anajua, is to make you suffer. anataka usufiri. That's why I want you to suffer. Anataka usufiri. The Bible tells me this: Biblia inaniambia as we are the heirs of the Lord, sisi tuko wenye tuko na heritage ya so Mungu. which means our Inamaanisha life is fulfilled with blessings. maisha yetu inajaa na baraka. But what the devil wants Lakini cha shetani is for us anataka to suffer ni sisi tupitie and to be mashida away from na God. tuende mbali na So Mungu. at this moment, Lakini moyo you're gonna tell the Lord, unaenda kumwambia you're Mungu, gonna say, Father, unaenda kusema that Baba, everything that they stole away from me, kila kitu cha walinikamata, everything that they stole away from me, kila kitu cha you're walinikamata gonna receive it back. naenda The kukikamata. one thing about prayer, Kitu kimoja cha maombi, the one thing about prayer kitu kimoja cha is you maombi yourself. ni wewe And peke. the action that you take in prayer, Na ile matendo unakamata you maombi, cannot go and fight hauwezi enda and you kupigana are very slow. na uko naenda When you're going to the battlefield, sasa uko naenda you have to be kupigana. ready. Unapaswa kuwa You have to be tayari. ready. Unapaswa kuwa So at this tayari. moment Sasa where you kwa hii are, hali you're kwa gonna yako, start taking back unaenda kukamata everything that the devil took kila away kitu from cha you. shetani alikamata Everything maisha the yako. devil took away from your Kila kitu cha family. shetani You're alikamata gonna familia tell yako. Father, Unaenda kusema I Baba, take it back. nikamata. Because my Bible tells me you have the authority upon your dance. Uko na authority So I want you to upon start yako. going to prayer. Nataka I uanze want you to kuomba. start going to Nataka prayer. uanze I want kuomba. you to start going to Nataka prayer. uanze Let's kuomba. go now. Sasa omba. Sasa omba. Libo, Saka, Kana, Amande, Sopalande. In the same attitude of prayer, Moi hali ya maombi. in the same attitude of prayer, Moi hali ya I maombi. want you to pray. Nataka uombe For it's your destiny. juu ya destiny It's yako. your destiny that you're crying for. Ni destiny yako ndio Not for unaofuata. your own life, but even for your children. Hapana tu ya maisha yako, lakini na Also maisha ya pray watoto for your wako. children. Ombea watoto wako. At this moment, Moi hali we're going to pray this to Father. unaenda kumwambia Mungu hivi, Every limitation upon my life. kila limitation maisha yangu, Every limitation upon my life. kila limitation maisha yangu, Every limitation upon my life. kila limitation maisha I yangu. want you to be the David to kill Goliath tonight. Acha wende kukua Daudi mbele ya
want you to become the David to kill Goliath today. Nataka wewe uwe Daudi ya kuua Because Goliathi leo. Goliath doesn't want people of Israel to advance. Kwa maana Goliathi hataki watu wa Israeli waende mbele. But you today are David. Lakini leo wewe uko You Daudi. today are David. Wewe leo uko The Daudi. stone that you're gonna kill Goliath. Unaenda kuua Goliathi. The stone that you're gonna kill Ile Goliath. jiwe unaenda kumuuisha It's your Goliathi. word of today. Ni maneno yako It's ya your word leo. of today. Ni maneno yako You're ya gonna leo. say, Father, Unaenda kusema every Baba, limitation, kila limitation, every limitation kila that is limitation stopping my life, yenye iko na that is stopping my family, yenye iko na that is stop stopping na my familia business. yangu. You're gonna say, Father, Unaenda kusema I'm Baba, trespassing. naenda I'm kupita. trespassing. Napita. I'm trespassing. Napita. Every limitation. Kila limitation. Every limitation. Kila limitation. My healing is a fire. Oh, La mode kataya. Libro. Sabra. Kaya. La kaya. Kaya mane. Libro. Mane sopera. Alaina sopera. the prayer that we're going to make ingine maombi tunaenda kufanya before we nini? go to our request. Afaa kwenda mahitaji yetu. When I say Father, Unaenda kusema Baba, every spirit of reclamation, kila esprit ya réclamation, every spirit of reclamation, kila esprit ya every réclamation, spirit of reclamation, kila esprit ya there may be réclamation your great ancestor that said something. chenye wazazi yako wazazi yako wanaweza kuwa walisema. So let me tell you something. Unaenda kusema For you to find an identification of a man, tu trouver identification ya mtu. you can find through the blood. Unaangalia ndamu So now look at the blood of the ancestor to the ancestor. sasa wewe unaenda kuangalia damu ya wazazi wa But baba if yako. you don't cut that, if you don't cut that
kitu. which is the blood of Jesus Ni Christ. damu ya Yesu. Today you're gonna say, Father, Leo naenda kusema let Baba, your blood wash me. acha damu yako Let inioshe. your blood wash me. Acha damu yako All the inioshe. reclamation. Kila You reclamation. know my family that was reclaiming me back. Mkwaya mafamilia yangu You're gonna say, Father, I got that life. naifunga And I naikata. satisfy my life. Naosha I maisha yangu. satisfy the blood of my children. Naosha damu ya I watoto wangu. purify my blood. Naosha There damu shall yangu. not be no reclamation. Hapatakuwa tena That is the message to go to Mecca. Yes, and the fire, Kabale, Mene. Ramade, Sabana. Akamane, Kabele, Mane. Ayodane, Aka, Makre, Saba. I want everybody to go beside their family. Nataka kila mtu aende pembeni ya familia yake. You're gonna pray in the unity as your family. Unaenda kuomba muinyo na familia yako. So if you have your brother, your siblings, go where Sasa they kama are. kuna kaka yako, dada yako, And you're gonna take your Bible. na unaenda kamata Biblia yako. You guys can stand up. Wamisisi mnaweza tu baki hapo. You're gonna read in the book of Matthew chapter 7. Tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo verset 7. So now this is the prayer that we're gonna base on that book. Hii ndio prayer tunaenda kuomba muhii kitabu. I want you to hold your family. Nataka upande familia yako. I want you to hold them. Bana familia yako. You're gonna make that prayer. Unaenda kufanya hayo The maombi. Bible says, Biblia inasema, ask and it will be given to you. omba na utaipewa. Seek, you will find. Tafuta na utapata. Knock, it will be open for you. Gonga na itafunguliwa juu So yako. you're not just gonna pray, but you're going to proclaim. Maki hautatuenda kuomba lakini unaenda You are kukiri. declaring upon this. Unaenda kukiri. You're gonna say, Father, you say. Utaenda kusema Bwana ulisema. Because one thing that I know, Kwa maana kitu cha najua, the Bible, the word of God is not a lie. Biblia neno la Mungu sio uongo. Because they say this, Mungu I'm not a anasema man to lie. siko So wanadamu which tu means nidanganye.
Whatever he says, inamaanisha kila kitu chanasema it should be given to you. inapaswa So it unapaswa depends upewe. on the level of the faith that you are going to get into this prayer. Lakini unapaswa angalia imani yenye uko nayo. So you're gonna say, Father, Unaweza kusema Bwana, I don't know what you're gonna pray for, sijui cha unaenda kuombea, but this is the request that you came before the presence of God. lakini ndio itatu unaenda kuleta mbele You're ya gonna Mungu. say, Father, Unaenda kumwambia even Bwana, my Bible, if you call upon my name, Biblia inaniambia kama nikiita the jina Lord shall lako answer you. utaenda So kunijibia. let the Lord answer you tonight. Sasa acha Mungu aende kukujibu. You're gonna go to prayers. Unaenda kuomba. I'm gonna give you 3 minutes for prayer. Naenda kupatia At minute any time you want to go into Sasa prayer, hiyo tunaweza anza kuomba. you are welcome to the prayer. Unaweza anza omba. Confess what you are looking for the Lord to do for you. Yale unataka Mungu akutendee maisha yako. Confess what you want the Lord to do for you. Ili yale unataka Mungu akufanyie maisha yako. Confess what you want the Lord to do for you. Ili yale unataka Mungu akufanyie maisha
mode kabante. Akila mande sofa. Aka akelo kabante. Liso kabante. Don't stop declaring. Give declaring. Give declaring. Give declaring. Declare. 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 Declare to your life. Your family are right there. Kisi wewe na familia mko pale. But now we're going to make something Hivi tunaenda kufanya tena kitu with the faith. na imani. The wall of Jericho fall when they surrounded 7 times. Biblia inasema kama Jericho ilianguka sasa walizunguruka mara 7. So with the victory today we're going to do this. Sasa na ushindi wa leo tunaenda kufanya hivi. If I scream in the name of Jesus, you shout hallelujah. Nikisema kwa jina la Yesu mnasema haleluya. It's a declaration that you're going to do. Ni declaration unaenda kufanya. You're going to have your victory today. Unaenda kupata ushindi wako leo. The Lord has to remember you today. Mungu anapaswa kukumbuka leo. The Lord has to remember you today. Mungu anapaswa kukumbuka leo. You're going to make that declaration. Unaenda kufanya ile declaration. Hallelujah. Nikisema haleluya. As I scream hallelujah, Nikisema haleluya. you say amen. Unasema amen. Amen means let it is so. Amen inamaanisha hivyo hivyo. Let it be so. Acha ikuwe hivyo. If you want the victory upon it, let it be so. Kama unataka ushinde maisha yako, acha ikuwe hivyo. Are you ready where you are? Let's go. Uko tayari? Are you ready where you are? Uko tayari? Are you ready where you are? Uko tayari mahali After uko? this part, After hii party, you're gonna go to praise, tunaenda kusifu, to celebrate God. kumcelebrate. So just for 5 minutes. Sasa dakika 5. Are you ready? Are you ready? Yes. Are you ready? Uko tayari? Are you ready? Uko tayari? Hallelujah! Tunaenda mara ya pili. Every time it happens, Kila saa tunafanya. don't forget to declare when. Usisahau kukiri mambo. Are you ready? Hallelujah!
Are you ready? Yeah. I know it was just very short, Najua ilikuwa ya mfupi tu, but
listen also the word of God. lakini tunapaswa sikia neno la Mungu. For we came to hear the word of God. Kwa maana tulikia kusikia neno la Mungu. If you are blessed, can you even give me lolo? Kama unabarikiwa unaweza hata kupigia Yesu makofi. You arrive at the time of word. Tunafika muda mzuri wa neno. I want you where you are to dispose your heart. Nataka kwenye mahali ulipo uende kufungua roho yako. For you to come and hear the word of today. Ujitayarishe kusikia neno la The Lord leo. has prepared you something. Mungu alikutayarisha kitu. So I want you where you are. Sasa nataka kwenye huko Be concentrated. uende kujikonsantre. Don't lose the atmosphere. Usipoteze ile atmosphere. Don't be distracted. Usikui distract. Stay focused. Bakia kuko So concentrate. through the word, Kupitia neno God, I can talk to you through the word. Mungu anaweza kukuongelesha. Amen, amen. Amen. I'm going to ask our sister Sarah to pray for the word. Naenda kumwomba dada yetu Sara ndio kuombea neno la leo. You're welcome. Let us pray. Father, in the name of Jesus, oh God, we say thank you, we bless you, we worship your holy name. For you are good, you are glorious, Almighty Father God. Lord, the singer said, Almighty Father God, a moment in your presence, oh Father God, is better than anywhere else, oh Father God. Oh Lord Almighty, we bless you for allowing us to gather in your name, oh God. It is not because we are better, it is not because we are worthy, but it is because of your love and your kindness, oh God. In this moment, Almighty Father God, we'd like to hear from you, oh God, as we have spoken, as we have spilled, oh Father God, all of our heart's desires before you, God. We want to hear what you have for us, oh Father God, tonight, oh God. In this moment, oh Father God, I leave your servant into your hands, oh God. And I pray, Father God, that let them disappear and you appear, Father God, in them, oh God. We pray, oh God Almighty, that as they're preaching, let us not see them, let us not hear them, but let us hear you and let us see you, oh Father God, through them, oh God. In this moment, as he stands here before your people, oh God, we pray that you may open our hearts, oh Father God, and sensitive to receive from you, God. In Jesus' mighty name, we declare, we say amen. Amen. You know, before I welcome the man of God, Mbele ya kukaribisha mtumishi wa Mungu, if you know it's me, I'm the one leading. kama unajua mimi ndio niliongoza, I'm always gonna do this. nakuwa nafanya hivi I kila want you to siku. stand up where you are. Nataka uende kusimama kwenye I huko. want to welcome the man of God. Tunaenda kukaribisha mtumishi wa Mungu. I want you to stand up. I want you to clap. Nataka usimame na upige makofi. Even by your clapping, Ukitaka kwa kupiga kwako there's makofi, more anointing that can come in. unaweza kwa mafuta inaweza tu kumwagikia. So I'm gonna count to 3. Naenda kuhesabia mpaka As makutano. it's going to walk in, Kisi iko napanda. I want you to clap. Nataka upige I want you makofi. to welcome me, Lord. Nataka upigie vigelegele. 1, 2, 3. Amen. Amen. Je vous salue au nom de Jésus. Nawasalimu katika jina la Yesu. Je crois que le modérateur nous a déjà mis dans l'ambiance spirituelle. Ninaamini muongozi ametuingiza ndani ya hali ya kiroho. Nous allons maintenant écouter la parole de Dieu. Tutaenda kusikia sasa neno la Mungu. Le sujet, tous nous connaissons, Mada ya neno sote tunajua, être souvenu par Dieu. kukumbukwa na Mungu. Amen. Notre verset principal, le livre principal que nous lisons dans le livre de 1 Samuel chapitre 1. Kitabu ambayo tuko nasomea ni Samueli wa kwanza, Chapitre 1, verset 19 na mstari wa 9 jusqu'à 20. hadi 12. Amen. J'aimerais assez que nous puissions, quelqu'un puisse lire pour nous, Ninataka mtu mmoja tusomee, mais il va aller, si vous voulez bien, jusqu'à 18, il va aller jusqu'à 20, atasoma mpaka 19 jusqu'à 20. 19 na 12. Seigneur. 1 Samuel, chapitre 1, verset 19 à 20.
prosternèrent devant l'Éternel. Puis ils s'en retournèrent et vinrent à leur maison à Rama. Alors Elkana connut Anne, sa femme, et l'Éternel se souvint d'elle. Et il arriva dans le courant de l'année qu'Anne conçut et enfanta un fils, et le nomma Samuel. Dieu a exaucé, car, dit-elle, je l'ai demandé à l'Éternel. Amen. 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 Ici, la Bible nous raconte l'histoire d'un couple Hapa Biblia inatuambia historia ya couple fulani. Quand nous allons au premier chapitre, au premier verset aussi, Tukienda kumshairi wa kwanza na mstari wa kwanza, la Bible dit, Biblia inasema il y avait un homme kulikuwa mwanaume de Ramathai Sophim wa Ramathai Sophim dans la montagne d'Ephraim, ndani ya mlima wa Efraim. nommé Elkana, Jina yake ilikuwa Elkana, fils de Johan. kijana wa Joamu. Amen. Amen. Ils avaient ce monsieur qu'on appelle Elkan avait des femmes. Huyo Elkana alikuwa na wake wawili. Amen. Amen. La première femme, c'était Anne, Mke wa kwanza alikuwa Anne et l'autre était Penina. na mwingine alikuwa Penina. Amen. Amen. La première femme, Penina, avait des enfants. Mke wake wa kwanza Penina alikuwa na watoto, Mais Anne n'avait pas d'enfants. lakini Ana hakukuwa na watoto. Amen. Amen. Mais la Bible nous dit Lakini Biblia inatuambia que chaque année, kila mwaka ils allaient dans les temples. walikuwa naenda kwa temple, kwa hekalu. Amen. Amen. Au Silo, Silo, dans la cité qu'on appelle Silo. mahali kwenye walikuwa naita Shilo. Là, chaque année, les enfants d'Israël se rendaient là-bas pour donner leurs offrandes à Dieu. Kila mwaka watoto wa Israeli walikuwa naenda hapo kutoa sadaka kwa Mungu. Mais dans ce temple, il y avait un prophète qu'on appelait Élie. Na ndani ya hiyo hekalu kulikuwa mtumishi wa Mungu, jina yake ilikuwa Eli. La Bible dit, Biblia inasema chaque fois que ce monsieur allait avec ses femmes et ses enfants, wakati yote huyo mwanaume alikuwa anaenda na wake wake na watoto wake, il donnait à chaque enfant, à chaque femme, à tous ses enfants des bêtes pour offrir. alikuwa anapana kwa kila mtoto na kila mke wake kondoo ya kutoa. Mais comme Anna n'avait pas d'enfant, Gisi Ana kukuwa na mtoto, la Bible dit le monsieur donnait un peu beaucoup plus de viande à elle pour qu'elle puisse offrir. Biblia inasema mume wake alikuwa anampatia zaidi ya nyama kusudi atoe. Mais chaque fois, Lakini kila mara Penina, sa rivale, wakati yote Penina ambaye alikuwa la méprisait parce qu'elle n'avait pas d'enfant. alikuwa na msarau kwa sababu hakukuwa na watoto. Et ça lui faisait vraiment mal. Na hiyo ilikuwa na muuma. Je sais, parmi nous, il y a d'autres mamans qui ont goûté au mari polygame. Najua ndani yetu kuna wamama ambao walionja ndani ya hizo ndoa mume ambao iko Qui na sont passés par là, wawili walipitia hapo. ils savent comment ça se passe. Wanajua ni namna gani inaendelea. Et la rivale ne te laisse pas le temps. Umbanda ikuachi yake muda. Elle te méprise. Inakudharau. Et te dit des mots qui te touchent. Anakuambia maneno ambayo itakugusa. Et toute la vie de Anne avait été vraiment avait des problèmes. Maisha yote ya Ana alikuwa na shida. Mais quand ils se sont rendus l'autre fois au temple pour aller offrir, Mara nyingine walipoenda hekaluni kutoa la Bible sadaka, dit Biblia inasema que Anna s'est agenouillée devant l'altar de Dieu. Biblia inasema Ana akapiga magoti mbele ya madhabahu ya Mungu. Et elle priait, Alikuwa naomba, mais elle ne pouvait pas sortir des mots. hakuweza tena kutoa maneno. Mais elle ne faisait que bouger sa bouche et bouger sa tête comme si elle était ivre. Alikuwa anatingiza kichwa na milomo kama mtu ambaye amelewa. Mais quand le prophète l'a regardé, Wakati nabii alimuona, il dit, mais femme,
Akamwambia mwanamke, pourquoi tu dois être ivre à cette heure ici? kwa sababu gani naweza kalewa kwa muda kama na huyu? Pourquoi tu es ivre à cette heure? Kwa sababu gani unalewa kwa hii muda? Et Anna dit, Na Ana akamjibu, serviteur de Dieu, mtumishi wa Mungu, je ne suis pas ivre, mimi silewe, mais c'est le problème que j'ai lakini ni shida ambayo qui me ninazo tourmente. ambayo inanisumbua. Je ne suis pas ivre. Silewe, Je suis en train de prier mon Dieu. niko naomba Mungu wangu. Et le prophète lui a dit, Na nabii akamwambia, laisse que Dieu écoute ta prière. acha Mungu asikie maombi yako. Amen. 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 Et la Bible nous dit Biblia inatuambia que quand Anne est retournée avec son mari, wakati Ana alirudia pamoja na mume wake, elle a conçu na akapata kubeba mimba cette même année-là. hiyo mwaka. Amen. Amen. Elle a eu un enfant. Akapata mtoto. Mais avant qu'on arrive là-bas, Mbele ya kufika hapo, quand Anne priait, wakati Ana alikuwa naomba, elle a donné la promesse à Dieu. alipana ahadi kwa Mungu. Elle a dit, mon Dieu, Akaambia, Mungu wangu, si tu me donnes un garçon, unaponipatia mvulana, si tu me donnes un garçon, ukinipa mvulana, je vais te donner ce garçon, je vais le déposer ici au temple, il va te servir. nitamtoa huyo mtoto kanisani na Et ses atakutumikia. cheveux ne seront plus coupés. Na nywele zake hazitakatwa. Amen. Amen. Ça, il n'a pas dit au prophète. Hiyo hakuambia nabii. Il a dit ça à Dieu Amemwambia Mungu dans sa prière. ndani ya maombi yake. Amen. Amen. Et la Bible dit, quand il est retourné, Biblia inasema aliporudi elle est devenue enceinte. akakuwa mjamzito Et elle a donné naissance à un garçon. na akazaa mtoto mvulana. Amen. Et cette même année, à la fin de l'année, Hiyo mwisho wa hiyo mwaka, son mari voulait, comme d'habitude, aller au temple pour aller offrir. mume wake kama kawaida alipenda waende kanisani kutoa. Comme Anne savait Jinsi Ana alikuwa anajua, qu'elle avait promis à Dieu ameahidi kwa que Mungu, cet enfant, je vais te le donner, huyu mtoto nitamtolea il ne Mungu. voulait pas aller comme ça. Hakupenda kwenda hivyo Parce qu'elle était encore l'enfant. kwa sababu alikuwa ngali mloko. Il dit, quand l'enfant sera, c'est vrai, c'est-à-dire quand il va arrêter de s'allaiter, de prendre le lait maternel, Akasema wakati mtoto ataacha kunyonya kifua, c'est à ce moment-là que je me rendrai au temple. ndipo nitaenda kanisani. C'est ça qu'il a dit à son mari. Hivyo ndivyo akaambia mume Il a wake. dit à son mari, Akamwambia mume wake, vous allez avec les autres. mwende pamoja na wengine. Moi, je n'irai pas. Mie sitaenda. Je n'irai que lorsque cet enfant va arrêter d'allaiter. Nitaenda wakati mtoto atakomaa. Parce qu'elle savait qu'elle devait donner cet enfant à Dieu. Kwa sababu alikuwa anajua anapaswa kutoa huyo mtoto kwa Mungu. Amen. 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 Et l'année suivante, Na mwaka wa kufuata, la Bible dit Biblia inasema qu'elle est allée au temple, akaenda kanisani, elle a rencontré l'homme de Dieu, akakutana mtumishi wa Mungu, elle a dit à l'homme de Dieu, Élie, akamwambia mtumishi wa Mungu Eli, elle dit, c'est cet enfant dont j'ai prié ici. huyu ndio Pour ule lesquels je mtoto priais ici. nilikuwa naombea Et j'avais donné promesse à Dieu, na nilipana ahadi kwa si Mungu. Dieu me donne un garçon, Mungu anaponipa je vais l'offrir à l'église nitamtoa pour qu'il kanisani, travaille pour Dieu. juu atumikie Mungu. Amen. Amen. Et la Bible dit Na Biblia inasema que l'enfant est resté. na mtoto alibaki Et la maman est retournée. na mama akarudia. Amen. Amen. Et chaque fois, Wakati yote parce que le jeune Samuel s'habillait en robe blanche, huyo mtoto aliitwa Samuel, alikuwa anavala comme les robes de notre frère. kama vile kanzu ya huyo ndugu yetu. Il s'habillait comme ça. Alikuwa anavala kila mara Et kanzu. chaque fois, sa maman lui amenait la robe là-bas. Na kila wakati mama yake alikuwa Il anamletea faisait une kanzu. robe et l'amenait. Alikuwa anashona kanzu Et quand il a anampelekea. amené la robe, Wakati alimpelekea kanzu, il s'est rencontré avec le serviteur de Dieu Élie. akakutana na mtumishi wa Mungu Eli. Et quand nous allons lire dans 2:18, Tunaposoma Samueli wa pili 18, oui, quelqu'un peut lire.
aller jusqu'à 20 ans. Et cet enfant était revêtu d'un éphod de lin. Sa mère lui faisait chaque année une petite robe qu'elle a lui apportée en montant avec son mari pour offrir le sacrifice annuel. Élie bénit Elkana et sa femme en disant que l'Éternel te fasse avoir des enfants de cette femme pour remplacer celui qu'elle a prêté à l'Éternel. Amen. Continue. Et ils s'en retournèrent chez eux. Amen. Amen. Continue, s'il vous plaît. Lorsque l'Éternel eut visité Anne, elle devint enceinte. Et elle enfanta 3 fils et 2 filles. Et le jeune Samuel grandissait auprès de l'Éternel. Amen. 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 Anne a fait la promesse à Dieu. Anakaahidi Mungu Elle a donné l'enfant. na Mungu akampa mtoto. Oh, imaginez-vous, Mjiulize cette femme huyo mama qui était stérile. Tout ça. ambaye alikuwa tasa. La Bible ne nous a pas dit l'âge de Anna. Biblia haituambie miaka yake. Mais pour avoir cet enfant, c'était tout un problème. Kusudi apate huyo C'est-à-dire mtoto que ilikuwa Anna avait déjà peut-être atteint l'âge où elle a compris qu'elle ne pouvait plus mettre au monde. Saa zingine Ana alikuwa amefikisha miaka ambayo alielewa Mais kama siwezi zala. par la grâce de Dieu, elle a donné naissance. Lakini kwa neema ya Mungu akazaa. Mais le seul fils qu'il avait, Lakini huyo mtoto mmoja alikuwa Anne n'avait pas d'espoir qu'elle pouvait encore avoir d'autres enfants. Ana hakukuwa na tumaini ya kupata wengine watoto. Mais elle a quand même donné cet enfant-là à Dieu. Lakini akatoa huyo mwana wa pekee kwa Mungu. Et elle est restée comme ça. Na akabaki hivyo. Amen. Amen. Et chaque année, quand elle allait au temple, elle amenait une petite robe, puisque la Bible dit petite robe. C'est-à-dire l'enfant était encore petit là. Na kila mwaka alipoenda hekaluni alikuwa anabeba kanzu. Amen. Et le serviteur de Dieu a prié pour les couples. Na mtumishi wa Mungu akaombea hao watu wa. Il a dit, Dieu, Akasema Mungu, donne à cette femme patia huyu mama d'autres enfants watoto qui wengine peuvent remplacer cet enfant ici qu'il a donné dans les temples. wale ambao wanaweza kugomboa huyu ambaye Puisque ametoa le serviteur kanisani. de Dieu savait que la femme a besoin d'enfants autour d'elle. Kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa anajua kama huyo mama anahitaji Elle a fait watoto sacrifice karibu. à cet enfant-là, avec cet enfant-là. Ametoa sacrifice kwa ule Mais elle mtoto. devait aussi avoir les autres enfants. Lakini alikuwa anahitaji pia wengine watoto. Et la Bible témoigne qu'elle a eu 2 filles, 3 fils et 2 filles après Samuel. Na Biblia inasema kisha Samuel alipata wengine watoto 3 wa kiume na 2 wa kike. Amen. Amen. Ça fait au total combien d'enfants qu'Anne a mis au monde? Amen. 6 enfants, n'est-ce pas? Ça, ce n'est pas notre problème. Hiyo sio shida yetu. Notre problème, Shida yetu c'est dans le chapitre et dans le verset 20. ni kwa mstari wa 12. Frère, est-ce que tu peux encore lire? Kaka unaweza soma tena? 1 Samuel chapitre 1 verset 20. La Bible dit, dans le cours de l'année, Anne devint enceinte et elle enfanta un fils qu'elle nomma Samuel. Car, dit-elle, je l'ai demandé à l'Éternel. Amen. Amen. Est-ce que tu peux aller à 19? 19 a dit, ils se levèrent de bon matin et après s'être prosternés devant l'Éternel, ils s'en retournèrent et revinrent dans leur maison à Rama. Elkana connut Anne, sa femme, et l'Éternel se souvint d'elle. Amen. Amen. Ici, on dit que l'Éternel se souvint d'elle. Hapa wanasema Mungu akamkumbuka. Amen. Amen. C'est-à-dire que Anna avait prié plusieurs fois pour avoir l'enfant. Nikusema Ana niomba sana kwa kupata mtoto Elle n'en avait pas eu. na hakupata. Mais quand Dieu s'est souvenu d'elle, Lakini wakati Mungu alimkumbuka, c'est à ce moment qu'il lui a donné Samuel. na hiyo wakati akampa Samuel. Amen. Amen. C'est ça notre sujet du jour. Hiyo ndio mada yetu. Amen. Amen. Quand il y a des problèmes, Wakati uko na shida, quel que soit le niveau de problème, ingalao shida ya namna gani? Amen. Amen. Quand Dieu se souvient de toi,
Wakati Mungu anakukumbuka, le problème va passer. hizo shida zinapita. Maintenant, c'est question de savoir. Ni swali ya kujua. Mais Dieu va se souvenir de toi sur quel domaine, sur quoi, quel souvenir tu as fait pour que Dieu puisse se souvenir de toi, qu'est-ce que tu as fait. Mungu atakukumbuka kulingana na nini? Nini ambao umefanya kusudi Mungu akukumbuke? Amen. Amen. Dieu va se souvenir de toi. Pourquoi? Mungu atakukumbuka kwa sababu gani? Amen. Ici, Dieu s'est souvenu de la prière de Anne. Hapa Mungu alikumbuka maombi ya Ana. La prière qu'elle a brisé tout son cœur. Maombi ambayo alivunja moyo wake wote. Il a prié devant Dieu. Akaomba mbele za Mungu. Et Dieu s'est souvenu de sa prière. Na Mungu akakumbuka maombi Et yake. Dieu a exaucé sa prière. Na Mungu akajibu maombi. Amen. Amen. Dans la Bible, Ndani ya Biblia il y a beaucoup de versets, kuna mishairi mingi, même dans les prières de serviteurs de Dieu ou de prophètes. hata ndani ya maombi ya watumishi wa Mungu. Ils demandent à Dieu de se souvenir d'eux. Anaambia Mungu awakumbuke. Ou ils disent à Dieu dans leur prière de se souvenir de sa parole. Kwenye anaambia Mungu ukumbuke neno lako. C'est-à-dire quand Dieu exauce ta prière, Kama Mungu anajibu maombi, c'est compte tenu de comment tu pries. ni kufuatana namna gani unaomba. Compte tenu de ta position vis-à-vis de Dieu. Namna gani unajikamata Compte mbele ya tenu de Mungu. ce que toi tu fais à Dieu. Namna gani nini ambao unatenda kwa Mungu. Amen. Amen. Dans le livre de Luc, chapitre 23, 42, Luka Luc 23, 42, Luka 23:42. je vous épargne de lire ça, vous pouvez aller lire à la maison. Unaweza somea. Mais vous connaissez l'histoire. Lakini mnajua habari za hapo. Des brigands sur la croix Wawizi wawili kwa msalaba avec Jésus. pamoja na Yesu. La Bible dit, l'un a commencé à dire à Jésus, mais toi tu disais que tu es le fils de Dieu. Biblia inasema mmoja akaanza kuambia Yesu, wewe ulikuwa unasema uko mwana wa Mais Mungu. sauve-toi, non? Sasa jiokoe. Et l'autre dit, Na mwingine akasema, tu ne peux pas dire ça. hawezi sema hivyo. Toi et moi, nous sommes des brigands, nous avons volé. Mimi na wewe tuko mwizi, Nous tuliiba. méritons la croix. Tunastahili msalaba. Mais lui, il n'a rien fait. Lakini yeye hakufanya kitu. Et puis il enchaîna, il dit, Kisha akaongeza akasema, Jésus, Yesu, rappelle-toi de moi unikumbuke quand tu iras dans ton royaume. ukikuwa kwenye ufalme wako. Amen. Amen. Souviens-toi de moi. Amen. Unikumbuke. Dieu ne peut pas te souvenir de toi Mungu hawezi kukumbuka si tu n'as rien fait. kama hukufanya kitu. Quand nous regardons dans le livre des Rois, chapitre 20, verset 3, il y avait un roi là, Ézéchias. Ndani ya Wafalme kulikuwa mfalme Ezekias. La Bible dit Ézéchias était malade. Biblia inasema Ezekias alikuwa mgonjwa. Et le prophète Isaïe est venu devant de lui pour lui dire que tu vas mourir. Na nabii Isaya akakuja kumwambia utakufa. Et la prière du roi était si simple. Na maombi ya mfalme ilikuwa rahisi. Tellement qu'il avait fait beaucoup de choses à Dieu. Kuona kisa alifanya mambo mengi kwa Mungu. Il a dit oh Dieu. Akaambia Mungu. Il a mis sa tête contre le mur. Il a dit oh Dieu. Biblia ikasema akageukia kwenye kibambaza akasema Pouvais-je Mungu, mourir? ninaweza nikakufa je? Moi qui t'ai servi. Mimi ambaye Moi qui nilikutumikia. ai fait beaucoup de choses à toi. Mimi ambaye nilikutendea mengi. Souviens-toi de ces œuvres que j'ai faites. Kumbuka matendo ambayo nimeifanya. Et la Bible dit Na Biblia ikasema que Dieu s'est repenti. na Mungu Et akajirudilia. Dieu a encore ajouté 15 ans. Akamuongeza miaka 15. Amen. Amen. Dieu ne peut te souvenir de toi Mungu anaweza que kukukumbuka lorsque tu fais quelque chose de bien à Dieu. ni wakati unafanya matendo mema kwa Et Mungu. vous devez savoir Na unapaswa kujua que le Dieu que nous prions, Mungu ambaye le tunaomba, Dieu que nous adorons, Mungu ambaye ne tunaabudu reste jamais avec la dette de quelqu'un. habaki yake na deni ya mtu. Amen. Amen. Dieu n'a jamais ne doit être à personne. Mungu hayawahi kuwa na deni ya mtu. Amen. Amen. Quand tu sers Dieu,
wakati unamtumikia Dieu te récompense. Mungu atakulipa. Mais quand la situation devient difficile, Na wakati hali inakuwa ngumu et tu trouves que tu n'as pas d'ici, na unakutana hauna kitu, prie Dieu omba Mungu et étale tes œuvres que tu as fait devant Dieu. na uoneshe Mungu matendo ambayo Et Dieu va umefanya se mbele souvenir zake. de toi. Na Mungu atakukumbuka. Amen. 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 Moi, je me rappelle quand j'étais choriste, Ninakumbuka wakati nilikuwa mwanakwaya, je me retrouvais dans des situations un peu difficiles. nilikuwa ndani ya hali ambazo zilikuwa Et ngumu. quand je priais, Na wakati nilikuwa naomba, je dis, Dieu, rappelle-toi de moi, moi je chante pour toi. nilikuwa naambia Mungu nikumbuke, ninaimbaka kwa Je niaba chante yako. pour toi, Dieu. Ninakuimbiaka Mungu. Exauce ma prière. Timiza maombi yangu. Exauce ma prière parce que je te sers, je suis ton serviteur. Jibu maombi yangu kusudi ninakutumikiaka, niko Là, mtumishi quand wako. j'étais choriste, Wakati nilikuwa mwanakwaya, Amen. Amen. Chanter à Dieu, se servir Dieu. Kuimbia Mungu ni Il y a des kumtumikia. jeunes gens ici dehors qui montent et qui descendent. Kuna vijana hapa nje Il y en a qui wanapanda sont wanashuka. dans la musique mondaine. Kuna wale ambao wanaimba Mais nyimbo za quand toi tu dunia, sers Dieu en chantant, lakini wewe unapotumikia c'est Mungu quelque kwa chose que kuimba, tu dois rappeler Dieu quand tu es dans des problèmes. ni kitu unapaswa kukumbusha Mungu unapokuwa Ça ndani veut ya dire à Dieu, shida. je suis ton serviteur, je suis ton chanteur, je te loue chaque fois. Unaambia Mungu niko mtumishi wako, mwimbaji wako, Si ninakuabudu tu kila travailles siku. dans le protocole de l'église, Kama unatumika kama dis à shemasi Dieu, wa moi qui te kanisa, sers dans le protocole, unaambia Mungu mimi je ninatumika ndani suis ya ton ushemasi. serviteur, souviens-toi de moi. Unikumbuke niko mtumishi Et Dieu wako. va se souvenir de Na toi. Mungu Quand atakukumbuka. tu fais un bon œuvre devant Dieu, Wakati unatenda matendo Dieu mema mbele ya n'oublie Mungu, pas. Mungu asawake. Amen. Amen. Mais c'est à toi de te lever. Lakini ni wewe Quand kusimama tu es devant une situation difficile, wakati uko ndani ya et magumu, quand tu déclares comme ça, na wakati unatangaza hayo, même si c'est Satan qui te bloque, hata kama shetani amekufunga, Satan va reculer. shetani atasogea. Amen. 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 Il y en a qui ont des problèmes financiers, tout ça. Kuna watu ambao wana shida ya kipesa. Mais est-ce que tu vas prier Dieu comment si tu ne donnes pas ta dîme, tu ne donnes pas ton offrande? Utaomba namna gani wakati hautoe sadaka ama Parce que quand tu as des problèmes financiers, kama uko na shida ya tu dois pesa, prier Dieu et dire, Dieu, moi qui donne ta dîme, unapaswa omba, nasema Mungu moi qui donne ninatoa l'offrande, natoaka sadaka, moi qui aide les orphelins et veuves. ninasaidiaka mayatima na wajane. Souviens-toi de moi. Unikumbuke. Pourquoi je dois trimer financièrement comme Kwa ça? sababu gani nitateseka Moi qui donne la kipesa? dîme. Mimi ambayo Et natoa quand tu dis ça, wakati unasema Dieu hiyo, va se souvenir Mungu et les portes atakumbuka vont s'ouvrir. na milango itafunguka. Amen. Amen. Nous connaissons l'histoire dans Actes des Apôtres, Kuna historia ndani ya matendo ya là où mitume. une dame qui cousait les habits et qui donnait aux gens, tout ça, comment il s'appelait? Mahali kwenye Tabitha, n'est-ce pas? Amen. Amen. La Bible dit que Tabitha était morte. Biblia inasema Tabitha akakufa. Et comme les disciples de Jésus savaient, Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa il y a un wanajua secret. Quand on rappelle à Dieu les œuvres de quelqu'un, Dieu agit. wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatambua ya kwamba kuna Et ils ont siri prié wanapokumbusha. Wakaomba Mungu. Ils ont dit Dieu, Wakasema Mungu, cette maman ici qui est décédée, huyu mama ambaye amefariki elle faisait les dons, elle faisait les habits, elle donnait à tout le monde. alikuwa anashona manguo na kupatia kila mtu. Rappelle-toi d'elle, souviens-toi d'elle. Umukumbuke. Amen. Amen. Ils n'ont pas fait 4, 5, 6 formules pour prier. Ils ont utilisé que les mots souviens-toi Dieu. Walisema tu Mungu kumbuka. Amen. Amen. Et la Bible dit Dieu s'est souvenu. Na Biblia inasema Mungu Et cette akakumbuka dame-là na huyo mama est ressuscitée. akafufuka. Amen. Si nous suivons le terme de notre ancien Oscar, elle a été réanimée. Elle est revenue à la vie. Alifufuka. Amen. Amen. Et pourquoi? Kwa sababu gani? Parce que les gens qui plairaient à Dieu, Watu ambao walikuwa wanalilia Mungu ils ont étalé les œuvres. walionesha matendo. Et toi, pour que Dieu se souvienne de toi, Na wewe kusudi Mungu akukumbuke.
Dans ta prière, ndani ya maombi tu yako dois étaler les œuvres. unapaswa kuonesha Tu dois matendo. t'appeler à Dieu. Qu'est-ce que tu as fait pour qu'il se souvienne de toi? Kumbusha Mungu nini umetenda kusudi akukumbuke. Amen. Amen. Dieu se souvient de tout le monde. Mungu anakumbukaka Dieu kila mtu. aide tout le monde. Mungu anasaidiaka kila mtu. Mais tu dois, quand tu lui demandes de se souvenir de toi, Wakati unamwomba akukumbuke, tu vas présenter quoi? utamuonesha nini? Amen. Amen. La Bible dit, Biblia inasema Dieu a un livre de souvenirs. Mungu ana kitabu cha ukumbusho, Là où il écrit toutes nos bonnes œuvres. mahali kwenye anaandika matendo mema yote. Et quand tu dis Dieu rappelle-toi de moi, souviens-toi de moi, Wakati unasema Mungu nikumbuke, Dieu commence à feuilleter, regarder sur ton nom, qu'est-ce que tu as fait du bon. Mungu anafungua kitabu na kutazama Et kwa quand jina il yako trouve ulifanya ça, nini. Na wakati anakutana, Dieu ouvre des portes pour toi. anafungua milango kwa ajili yako. Amen. Amen. Être souvenu par Dieu. Kukumbukwa na Mungu. Mais Dieu va se souvenir de toi sur quel point? Mungu atakukumbuka kumada gani? Amen. Amen. Comme nous sommes là, Wakati tuko hapa, nous devons faire un examen de conscience. tunapaswa kujiuliza. Amen. Amen. Regarde ce que tu as fait de bien à Dieu. Uangalie matendo mema umefanya kwa Mungu. Ce que tu as fait de bien à Dieu. Yale mema umefanya kwa Mungu. Durant ta vie. Kupitia ndani ya maisha yako. Et tu rappelles à Dieu ce que tu as fait. Na umkumbushe yale ambayo umefanya. Amen. Il n'y a pas de petites choses devant Dieu. Hakuna mambo kiloko mbele. Toute petite œuvre que toi tu fais à Matendo Dieu. yote ni ya maana mbele ya Mungu. Balayer l'église. Fagia kanisa. Acheter la fleur pour l'église. Kuuza maua ya kanisa. Amen. Amener la nourriture dans la maison du serviteur de Dieu. Kuleta chakula ndani ya nyumba. Acheter une chaise. Kuuza kiti. Acheter de l'eau pour l'église. Kuuza maji kwa ajili ya Toutes ces œuvres-là. hiyo matendo yote. Chanter pour Dieu. Kuimbia Mungu. Adorer pour Dieu. Kumwabudu Mungu. Filmer pour Dieu. Kukamata mapicha kwa Mungu. Amen. Tout ça, ce sont des travaux de Dieu. Hiyo yote ni kazi ya Mungu. Parce que Kwa sababu il y en a qui sont dehors qui sont en train de filmer. kuko watu ambao wako nje na wanachukua Mettre les mapicha, images sur les TikTok, tout ça, wanatia maimaji kwa TikTok pour se faire voir. kusudi Vous wajioneshe, filmez, lakini yenyewe pour mnakamata la gloire de mapicha Dieu. kwa kuonesha Et c'est utukufu wa un Mungu. œuvre que vous devez étaler devant Dieu Ni matendo unapaswa pour kuonesha lui dire Mungu ce que vous êtes en train de faire. kusudi muoneshe nini ambao uko unafanya. Amen. Afin que Dieu se souvienne de toi. Kusudi Mungu akukumbuke. Dieu ne peut te souvenir de toi Mungu anaweza que kukumbuka lorsque toi tu as fait de bonnes œuvres. wakati ulitenda matendo mema. Dieu mon Dieu, Mungu wangu, moi, mie j'interprète à l'église. ninatafsiri kanisani kwa ajili Regarde, je yako. suis dans un problème. Angalia niko ndani ya shida. Rappelle-toi de moi, souviens-toi de moi. Unikumbuke. Dieu ne se souvient que de tes œuvres. Mungu anakumbuka matendo. En ce moment ici présent, Kwa hii wakati faisons un examen de conscience. acha tufikirie. Regarde ce que tu as fait à Dieu, qui Angalia est bon. nini ambayo umetenda mema. Et puis ensuite, nous allons nous lever. Kisha Et nous tutasimama. allons prier à Dieu Tutaomba kwa pour Mungu. lui dire, lui amener nos souvenirs. Kukumbusha matendo Pour yetu. lui dire ce que nous avons fait. Kumwambia nini Et tumefanya. si tu n'as rien fait à Dieu, Na kama ukufanya kitu kwa Mungu, tu dois te taire, n'est-ce pas? itakuomba Qu'est-ce que unyamaze. tu vas lui dire? Utamwambia nini? Amen. Amen. Parce que nous sommes ici Kwa sababu tuko hapa pour servir Dieu. kusudi tutumikie Mungu. Amen. Et nous devons servir Dieu Na tunapaswa kumtumikia sur Mungu tous les angles. kwa hali yote. Amen. Tu donnes ton offrande, Ndani ya sadaka yako appelle à Dieu. kumbusha Parce que Mungu, c'est la sueur de ton front. kwa sababu ni jasho ya Tu donnes ta dîme, unatoa moja ya kumi. rappelle à Dieu. Kumbusha Mungu, Parce que ce sont des bonnes œuvres de kwa l'église. sababu ni matendo mema ndani Tu ya as acheté un kanisa. micro, tu as acheté quoi? Rappelle à Uliuza Dieu. kitu, kumbusha Mungu. Amen. Amen. Tu ne réclames pas à Dieu ce que tu n'as pas fait. Haudai kwa Mungu yale haukufanya. Amen. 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 Tu ne te vantes pas devant Dieu.
haujiinue mbele ya Mungu, mais c'est la parole de Dieu. lakini ni neno la Tu Mungu. dis à Dieu Unamwambia, ce que tu as fait pour lui, unamwambia yale ambayo pour qu'il se umemtendea, rappelle de toi, qu'il se souvienne de toi. kusudi akukumbuke. Amen. Amen. Tu es un intercesseur, une intercesseuse. Uko muombaji, Tu rappelles à Dieu. unamkumbusha Mungu. Moi, je viens chaque fois ici à l'église. Mimi ninakuya kila mara Prier kanisani pour l'église. kuombea kanisa, Souviens-toi de moi. unikumbuke. Et aujourd'hui, Na leo c'est une journée où nous amenons nos livres, nos souvenirs. ni siku ambayo tunaenda C'est le kuleta jour où nous amenons matendo nos yetu, actes devant Dieu. tunaleta matendo yetu Ce mbele ya que nous avons fait yale ambayo et tumetenda, que nous devons rappeler à Dieu na tunapaswa pour qu'il kukumbusha se Mungu souvienne de nous. kusudi atukumbuke. Amen. Amen. Et Dieu va se souvenir de toi. Na Mungu atakukumbuka Sur quel point? kwa Si tu ne l'as pas servi. kama wakumtumikia. Amen. On voit ici, Tunaona hapa le roi Ézéchias mfalme Ezekias avait servi Dieu. alimtumikia Mungu. La Bible dit à ce moment-là, Biblia inasema kwa hiyo wakati les enfants d'Israël avaient profané le temple de Dieu. kwa hiyo wakati watoto wa Israeli Ils walichafua commençaient à kanisa, prier d'autres dieux. walianza kuabudu Mais wengine quand miungu. Ézéchias est arrivé au pouvoir, Lakini Ezekias alipofika il a détruit tout ça. akaharibu hayo yote. Ce n'est pas une petite chose. Haikukuwa jambo rahisi. La Bible dit quand il a rappelé Dieu, Biblia inasema alipokumbusha Mungu, Dieu pouvait dire, ok, tu reviens encore, tu dois encore garder ta vie pendant 6 mois. Mungu angelimwambia sawa, unarudia hata miezi Mais Dieu a dit 15 ans. lakini Mungu akamwongezea miaka 15 Parce qu'il a fait quelque chose de grandiose devant Dieu. kwa sababu alifanya kitu kikubwa mbele za Mungu. Amen. Amen. Cette femme, Huyo mama dans le livre des Actes, ndani ya Matendo ya qui Mitume faisait les habits et tout ça, distribuer aux gens, aux pauvres, même aux gens du quartier, même aux chrétiens comme lui. ule ambaye alikuwa anashona manguo kupatia wa masikini. Quand elle est décédée, Wakati alikufa, les disciples ont seulement demandé que Dieu se souvienne de ses œuvres. mitume walikumbusha Mungu kukumbuka matendo Et yake. Dieu a exaucé la prière. Na Mungu akajibu maombi. Amen. Amen. Tu es malade, Uko mgonjwa, tu fais la guérison. unataka uponyaji, Tu es coincé financièrement. umefungwa kipesa, Tu as des problèmes. uko na shida, La maladie à la maison. magonjwa nyumbani, Conflit dans le foyer. mtoto wako Conflit. kutoelewana ndani ya nyumba, Les enfants ne veulent pas t'obéir. watoto wapendi kukuheshimu. Amen. Agenouille-toi devant Dieu. Piga magoti mbele za Mungu, Rappelle Dieu. umkumbushe Mungu, Moi, je suis une chrétienne. mimi niko Mkristo. Ça sera une honte Itakuwa haya qu'on voit mes enfants se conduire d'une façon non correcte. kuona watoto wangu wanatembea jinsi haifai. Souviens-toi du fait que je suis chrétienne. Kumbuka tu kwa sababu Souviens-toi seulement parce que je crois en toi. unikumbuke kwa sababu ninakuamini. Amen. Amen. Être chrétien, Kuwa Mkristo ce n'est pas une chose facile. haiko kitu rahisi. Amen. Amen. Être chrétien, Kuwa Mkristo ce n'est pas une chose facile. haiko kitu rahisi. Amen. Amen. Même Dieu lui-même connaît. Na Mungu yeye binafsi anajua. Parce que quand tu t'es converti, Wakati uliamini les combats commencent na vita vinaanza dans ta vie. ndani ya maisha yako. Et Dieu sait que tu as exposé ta vie. Na Mungu anayo umetia maisha yako Il ndani y en ya a qui ndani. deviennent chrétiens Kuna wale ambao wanakuwa et qui Wakristo abandonnent. na wanaacha. Il dit c'est trop. Wanasema Laissez-moi retourner chez les féticheurs. inapita, acha nirudie nyuma. Amen. Amen. Je vais et puis vous dire quelque chose. Nitawaambia kitu kidogo. Vous voyez même dans la Bible, Ona hata ndani ya Biblia les disciples de Jésus qui étaient pécheurs, c'est qui? mtume wa Yesu ambaye alikuwa mlobaji. C'est qui? Pierre. La Bible dit, Biblia inasema quand Jésus est décédé,
wakati Yesu alifariki et il est monté au ciel, na akaenda mbinguni, Pierre est retourné pêcher, Pierre akarudi kuloa faire la pêche. samaki. Amen. Mais quand Jésus l'a croisé pour le premier jour, Wakati Yesu alikutana naye siku ya Jésus lui a kwanza, dit, abandonne ça, Yesu alimwambia acha hayo, commence à pêcher les hommes anza kuloa watu pour les amener dans les royaumes des cieux. wabebe ndani ya ufalme wa mbingu. Amen. Et quand Jésus est parti, Wakati Yesu alienda, Pierre a trouvé que c'était pas facile. Petro akakutana ikukuwa rahisi, Il dit non, je dois aller pêcher. akasema nitarudilia kuloa. Et la Bible dit, Na Biblia quand inasema il pêchait là, wakati alikuwa analoa il samaki n'a pas eu de poisson. hakupata hiyo siku samaki, Jusqu'à ce que Jésus est venu intervenir. mpaka wakati Yesu alikuja tena kujionesha. Amen. Ça dit que la vie chrétienne n'est pas facile. Ni kusema maisha ya Kikristo sio rahisi. Amen. Mais je ne vous dis pas de rétrograder. Siwaambie kurudia, Restez ferme mubakie kwa dans la vie ushimamo chrétienne. ndani ya Il maisha n'y ya a pas Kikristo. une bonne vie qu'une vie chrétienne. Hakuna maisha mema kama vile ya Kikristo. Amen. Être souvenu par Dieu. Kukumbukwa na Mungu, Rappelle à Dieu mkumbushe Mungu ce que toi tu as fait. yale ambayo umeyafanya. Amen. Amen. Que ton problème soit déclenché. Na hiyo shida yako itatuliwe Aujourd'hui même. leo Aujourd'hui même. leo. Rappelle à Dieu Mkumbushe Mungu ce que tu as fait. yale ambayo Que umetenda, ça soit minime. hata kama ni kiloko. Rappelle Dieu. Umkumbushe Mungu Et dis-lui ton problème. na umwambie shida yako, Dis-lui ton problème. mwambie shida Et yako rappelle-lui. na umkumbushe, Et Dieu va se souvenir de toi. na Aujourd'hui. Mungu atakukumbuka leo. Amen. Nous nous mettons debout. Tutasimama Nous prions. kuomba, Nous rappelons à Dieu tutamkumbusha Mungu ce que nous avons fait pour lui. yale ambayo tumemtendea. Quand même si tu te trouves dans des problèmes de maladie, Kama unajikutana ndani ya shida ya quand tu te magonjwa, trouves dans des problèmes financiers, unajikutana ndani ya shida ya kipesa, conflits dans la famille, kutosikilizana ndani ya jamaa, rappelle Dieu. kumbusha Mungu Qu'est-ce que tu as fait pour lui? ulimfanyia nini, Qu'est-ce que tu as fait pour lui? nini umefanya kwa ajili Qu'est-ce que ya tu Mungu, continues à faire pour lui? na nini unaendelea Et kutenda, Dieu na Mungu va se souvenir de toi. hata kukumbuka Et il va donner solution à ton problème. na atapana suluhisho kwa shida yako. Amen. Amen. Rappelle-toi de tout ce que tu as fait pour Kumbuka Dieu. yote ambayo umefanya. Fais une liste de ce que tu as fait pour Dieu. Que Dieu se souvienne de toi. Dieu n'a jamais resté avec une tête de quelqu'un. La parole de Dieu n'a jamais menti. La parole de Dieu n'a jamais passé sans faire les effets. Rappelle à Dieu ce que tu fais. Réponds devant lui. Oh, bien de gloire.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Haleluya. Haleluya. Naweza kuketi. On peut s'asseoir.
Nous arrivons à la fin de notre service de ce soir. Tunafika mwisho wa ibada yetu ya jioni ya Et leo. merci pour votre présence encore ce soir. Na tunashukuru kwa kila mtu Parce que votre kuonekana. présence ce soir Kuonekana kwenu jioni ya a leo augmenté un plus sur ce que Dieu a promis. imeongeza zaidi kwa yale ambayo Mungu Et ameahidi. que cela soit fait au nom de Jésus. Na hiyo itimilike kwa jina la Yesu. Amen. Vous n'êtes pas venu passer le temps. Hamkukuya kupoteza muda. Vous êtes venu à la rencontre du Messie. Mulikuya kutanana na Mesia. Amen. Oui, on n'a pas beaucoup des annonces. Hatuna matangazo mengi. Nous voulons simplement rappeler aux gens qui dirigent les enfants dans les écoles de dimanche Tunapenda kukumbusha walimu wa watoto dimanche. que demain nous sommes ici à 13h juste Kesho tutakuwa hapa kwa saa 7 kamili afin que nous puissions préparer pour l'évolution de notre département. tuongelee kundi yetu. Alléluia. Amen. Donc tout celui qui va tout simplement aider les enfants pour les prêcher la parole, Yoyote wa kusaidia watoto kwa kuwafundisha alors il est invité demain à 13h ici à l'église. amealikwa kesho saa 7 hapa kanisani. Alléluia. Et le pasteur n'est pas avec nous, pasteur Samuel. Pastor Samuel haiko pamoja nasi Donc pour le moment il est en voyage. sasa hivi, iko ndani ya Il usafiri, est allé en Éthiopie. alienda Ethiopia. Il y a tout simplement une conférence Wako na mkutano de tous les dirigeants de l'église Maranatha monde entier. kwa uongozi wote wa kanisa la Maranatha. Alors dans nos prières, nous devons toujours aussi se souvenir de lui Ndani ya maombi yetu, acha tumukumbuke kila mara, afin qu'il puisse bien arriver et bien retourner. afike vizuri na arudi salama. Et demain nous sommes ici Na kesho tuko à hapa 15h juste. saa 9 kamili. Nous continuons toujours Tunaendelea dans les jeûnes et prières. ndani ya maombi na kufunga, Et demain nous allons terminer notre jeûne et prière na kesho tutamaliza mafungo na maombi après les yetu services. kisha kanisa. Dès que nous terminons, Wakati tutamaliza, tu peux tout simplement ouvrir. unaweza kufungua maombi. Gloire au Seigneur. Et nous disons merci aussi à notre cher papa. Tunashukuru pia baba yetu Merci pour la parole de ce soir. kwa neno ya jioni ya leo. Amen. Et nous allons simplement Tutaenda prier. kuomba. Seigneur, merci pour ta grâce et ta faveur. Merci parce que toi, tu as été avec nous comme Alpha et Oméga. Merci parce que nous t'avons vu. Il est écrit, ceux qui te chercheront de tout leur cœur et te trouveront. Seigneur, nous t'avons trouvé ce soir. Nous t'appelons Ebenezer, car jusqu'ici, tu es avec nous. Merci Seigneur Yahweh d'avoir écouté la prière de tes saints. Merci pour la réponse de la vie de cette sœur, de ses frères, de cette maman et de ce papa. Merci pour la réponse de l'église Maranatha. Même ceux qui nous suivent en ligne, qu'ils soient bénis aussi. Seigneur, nous abandonnons cette nuit entre tes mains. Il est écrit, Seigneur Yahweh, dans Psaume 34, que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent et les arrache au danger. Arrache au danger contre toute puissance de l'ennemi, contre les enfants de Dieu. Arrache-nous au danger. Épargne-nous du filet des oiseleurs. Là où, Seigneur, il prépare à nous tendre des pièges, qu'ils tombent dans leurs pièges eux-mêmes. Toute arme forgée contre ton peuple, que cela soit annihilé sans effet, de maintenant et à jamais. Que la paix du Seigneur soit avec nous. Amen.